Abbas, Zizara, c'est quelqu'un moi peine là. Oh, Solomon, Avit. Please cooperate. The exam take 30 minutes. Oh, sorry. Correction. On page 2. Question 2A. Swahili. Asingalikuja. Asingalimpata. Kemikali napata kwanza ngamwaya, lakini ile ingine ngachukua ngatengeneza vizuri. Aka, anuna ka, mabanana. Mabanana, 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 mabanana. Kila mtu wako na pombe? Tuwa naya. Uko na pombe? Niko naya. Tuwenda. Above the head. Above the head. Balama bala. Balada bali. Aroma mabal. Aroma danabal. Dabe dabal. Dabal.